zima la BBI ukiendelea hapa nchini nafasi ya vijana bado haijajulikana wazi na hivi leo wacha tuweze kujiunga tuweze kupata maoni yao hapa mjini Voi kuna hizi tenda zinatoka kwa county kama hii mafuriko tumeona imetokea hapa Voi juzi hizi tenda zinatolewa wananapewa tenda hizi hawazifanyi vile inafaa kufanya zinaisha ile hali bado zile pesa zinatoka kwa serikali kuu zinakuwa wasted bado ile kazi ilikuwa inafaa ifanyike bado inarudia vile vile Eh, kile ambacho tunataka haswa bbi izingatie katika maswala ya vijana ni kwamba eh, zipo nafasi za kazi na tunaona vijana wengi hawajajumuika katika kuandikwa kazi sababu ni kwamba kitu kama experience yatakikana kwa kazi na hii experience mtu ameandikwa mpya hawezi kuyipata. bbi iangazie kabisa ikiwezekana iwe kwa sheria hawa vijana wahakikishe kwamba experience haitaangaziwa katika kupewa kazi hata wengine saa nyingine hata wajaenda hizo university lakini unaambiwa wende utafute clearance ya loan. All documentation ambazo watu wanaombwa katika hali ya kujiklia sijui eacc tunaomba bbi pia iangazie kwa vijana wasiweze kuitishwa stakabadhi kama hizo kama rais atakuwa ni central basi makamu wake watoke pwani kama atakuwa wa western deputy, deputy prime minister toke okay, north eastern Unataka hii kitu iwe inazunguka iwe ni kitu ambaye ina, ina rotate wakenya wote tuone tujione tuko equal mama ina hiki kichawa mama kinaitwa women rep hiki kiti kwa mtazamo wangu BBI tunaomba hiyo kiti kitolewe mbali maana yake kina faida yote ndio baadhi ya hisia kutoka kwa vijana hapa mjini Voi ambapo wanasema kuna haja ya wao kushirikishwa vyema katika mdahalo wa BBI julius Johuru, citizen County ya naam asante sana kutoka studio hapo nairobi leo katika mada ya bb tuko na wanarika kutoka kaunti ya machakos ambapo wengi wao maoniao ni ya kwamba hawajajumlishwa katika komitii ya bbi pamoja na mikutano inayozunguka katika nchi yetu ya kenya tukuona kwa ile timu ya kwanza yaa1 akiwahusisha wanarika katika ile timu ambayo imekuwa iliandika ile ripoti ya kwanza tukaongea baadaye tukafikiria kwamba katika ile kazi ataliteua katika atahusisha wanarika lakini hatujaona wakihusishwa pale ile ripoti ilitoka ya kwanza tuliangalia vizuri na tukaisoma ikachambua kwa kina kabisa na hatujaona mambo ambayo yanaelekea kusuluhisha mashida ya wanarika katika nchi the BBI team that was uh, formed by the president there were no youths. sijui youth hatujui kuandika uh, laws, hatujui kuchukua maono ama vipi pia uh, kitu pendekeza sana tumeona pia wanawake wanapendekezewa ldship uh, aw wazee pia their the ina inapendekezwa ina sana kwa hizi the leadership that will be created. Because more specific, zitakuwa tu kwa awaze. But kwa sisi wanarika kitu naweza penda sana ni revival of national youth congress na saa hii ikue revamped from the grassroots to the national level na ikue at least wanarika wanaweza earn from it kuna zile vitu ambazo zinaitwa clearance forms ambazo zina, ziko so expensive to the youth ukitaka kuaply kazi kwa serikali unaambiwa enda upate clearance ya kra ya help

nam asante sana walikuwa wanarika kutoka kaunti ya machakos ambapo wengi wao wanasema hawajajumulishwa ama kuhusishwa katika mipango ya bbi katika kamati zote na mikutano inayozunguka kenya nikiripotia citizen tv kutoka kaunti ya machakos mimi ni enok musui na baadhi tu ya maoni kwa vijana kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili wakisema kwamba nafasi ya wanawake imekuwa ni yenye kutengwa na vilevile kabisa nafasi ya walemavu wameweza kufikisha uh, mapendekezo yao mbele ya jopo hilo lakini bado hawajaona nafasi ya kijana nafasi ya kijana iko wapi uh, umesema kwamba kuna nafasi nyingi ya vijana lakini je wamejitokeza na kuweza kusoma uh, na kuweza kuuliza maswali kuambatana na so zima la bbi hawa vijana vijana wamejitokeza na wengine wetu tumejaribu kusoma <laughs> ningependa kwanza ku chukua hii conversation kutoka mali ndugu yangu pale alioachia aliposema ya kwamba vijana mtani tunaona bba kama document tu ambayo imetolewa ninasambazwa lakini mimi ninaomba ku na yee kwa sababu BBI ilipo, uh, handshake ilipotokea tuliambiwa ya kwamba bbi ilikuja kufil the bits and pieces ambayo constitution haikuwa imeongelelea so bbi ilipokuja inakuja address ishu ambazo tuna, tuna kama wakenya constitution ambayo tuko nayo haijashugulikia ipasavyo na hii ndio inanileta katika sehemu ya pili ya point yangu ambayo ninasema kama vijana tuko na bbi ambayo inatupatia fursa ya kurekebisha nchi ambayo tuko nayo na kwa sababu tuko na fursa kama vijana tungewezaje ama itakuwa vyema tukikubaliana kuwa na mfumo wa uongozi kama vijana ambao utawekwa katika constitution tuseme kama vijana tuko na our governance structure tunasema kuna parliament kuna senate yes lakini kuna national youth council ambayo iko na executive ya uh, nchi mzima and then maybe sababu tuko na counties national youth council imefika imefikaji kwa counties administration yao iko aji mm -hmm. i think tukifanya hivyo kama vijana tutapeleka agenda yetu to, to the next step na mfumo huu wa uongozi ambao umeweza ku ndio upato sana na uh, viongozi wengi ambao wanaunga mkono uh, BBI. Je, mm. unaungana nayo kama kijana? Unaona nafasi ya kijana iko wapi? Maana kuna nafasi ya jinsia. Mm -hmm. Nafasi ya kijana iko wapi katika nini? Kwa, kwa sababu unasema kwamba umesoma na umeweza kuwa na mwenye kupitia pitia um, mchakato wenyewe. Nafasi ya kijana ya vijana iko. Mm -hmm. Um lakini kuna general feeling ya kwamba wanawake wamepewa kipaumbele kushinda vijana. Uh, true and false. kwa sababu number o tukiongelelea wanawake kuna wanawake vijana ambao ni mimi na yeye ambao mm -hmm. tuna fit pale um, the last time tulikuoko kama wanafunzi nilipata muda uh, wa kuuliza memba mmoja wa aliyesema wanawake hata walipokuja kusema ishu zao na vijana walipokuja kusema ishu zao una feel yo difference so kuna space ndio ni sisi hatujakuwa alart na hatuja push na hii ningesema na ningependa kuadres vijana ambao tumebarikiwa na sauti ya kuongelelea vijana wenzetu kuna culture ya handouts ambayo imezidi kabisa kati yetu handouts favors unapatiwa handout ya 20000 unanyamaza nyamaza kenye ulikuwa unataka kusema lakini kenye ulikuwa unataka kusema ina inahusu vijana wengi sana ambao yake ni zaidi ya hiyo 20000 so mm hapo -hmm. tunafaa kujiangalia kama vijana mm -hmm. tamu ya sahii unapatiwa 20000 5 years 10 years from now hiyo 10000 itakuwa imeafect nini katika nchi yetu mm -hmm. tunafaa kuangalia hiyo mm -hmm. mm -hmm. na tukirudi kwako kwa florence labda kama chama cha dp na ukiwa miongoni mwao kama viongozi wa vijana katika chama hicho mmewasilisha mapendekezo yenu mbele ya mchakato wa bbi na nafasi ya kijana iko wapi katika mapendekezo hayo ambayo mmeweza kuwakilisha kama mmeweza kuwasilisha asante uh, uh, sisi kama vijana uh, kwenye chama cha Democratic Party of Kenya tulipata fursa ya kupeleka mapendekezo yetu kwenye jopo kazi uh, ambapo kuna pale ambapo chama kilitoa kupatiana mapendekezo yao na pia sisi tukapatiwa hiyo fursa kuna mambo ambayo tuliangazia pakiwemo kuna swala nzima la vijana kukosa kazi na tunapata kwamba vijana wengi wameweza kujiunga na vio vikuu na pia kuna, kuna wanapata shahada kuna wengine bado wanaingia kutoka kutoka secondary schools ndio waweze kusoma na wanakosa kazi kuna ile hazina wanapewa na help ambayo wanafaa kulipa wanapopata kazi ama wanapomaliza masomo yao kwa pakubwa sana tumeona kwamba vijana kulipa hii pesa na ni kwa sababu wako kwenye ile haso ya kwamba wanatafuta ile pesa wanapata ni ya kulipa nyumba na ya kupata chakula na kuna ile riba ambayo huwa inaongezwa kwenye huu, huu mkopo ambayo imekuwa juu sana na tukapendekeza kwamba inafaa itolewe hii riba kwa sababu kama wewe ni kijana na hauna kazi hii pesa ya kulipa hii help, na pia juu unaongezwa kuna kichapo juu cha riba utatoa wapi mm -hmm. pia kunah uh, swala lingine kwamba unaenda kutafuta kazi kuna zile stakabadhi ambazo unaitishwa wakiwemo hiyo Uh, pia kuna ile uh, cheti cha nidhamu na kuna vieti kadhaa unaitishwa ambavyo vina, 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 vina vinafanya utoe pesa pia ili uweze kuvipata tuliangalia kwamba unatoa uh, pesa kama elfu tano mia tano ama elfu sita ili uweze kupata hivi vyote na nyuu ya hilo ni kwamba hauna, hauna ile assurance kwamba hii kazi utapata mm -hmm kwa hivyo alafu after mwaka mmoja miaka miwili hivi vyeti bado vina unarudi pale tena kutafuta kingine kwa hivyo tukaona huu ni mzigo na tukasema kwamba kama we ni mwajiri tukapendekeza kama mtu ni mwajiri na unataka kuniajiri kazi uweze kuangalia hizi stakabadhi kwa na uweze kugaramia we mwenyewe kwa sababu mimi kama kijana sina hizo hela mm -hmm. um na tuakuwa na tunaungana naye ihby kutoka auntiyatanzaia kwa sasa ili aweze kusikiza uh, tu uh, sauti za vijana katika uh, county hiyo tusikie wanasemaji Collins kama unanipata bbi mchakato um, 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 ilejopo kazi imekuwa um, ikipokea uh, mapendekezo na yamekuwa yakipokelewa kutoka vikundi mbali, mbali. lakini hatujaona uh, baadhi ya vikundi ya vijana yakiweza kwenye kujifikisha pale paleu Sirisha. kama vijana peke yake uh, bali wamekuwa wakiwasilishiwa pamoja na um, you know, vyama vya kisiasa ama maswala kama hayo je vijana katika kaunti hiyo wanasemaje sa uh, vijana katika eneo hili wanasema japo katiba ya sasa iliweza imewatenga kwa, imu, kwa asilimia kubwa hawajapata uh, fursa pia ya kupeana maoni yao kwa jopo la bbi wanasema mpangilio uliopo wa waku, kutoa maoni yao kwa jopo hilo pia halijawapa fursa wao kama vijana kwa sababu walikuwa wanategemea viongozi wa vijana waweze kuwawakilisha katika kupeana maoni yao kwa jopo la bbi nyinyi nafasi yenu katika jopo la bbi iko namna gani nyinyi kama vijana katika eneo la tanzoia asante mimi kwa majina naitwa ben makete kutoka hapa mjini kitale na bbi ama hakika mchakato mzima wa kuhusanya maoni ya bbi hayekuweza kufanywa

fanywa sasa hivi naona kwamba ingelikuwa bora kama kweli wangetupatia nakala zile za bbi tuweze kusoma tujue haswa ni nini kilichomo ndani sasa hivi tunasikia tu kwenye vyombo vya habari kwenye mitandao lakini hatujajua haswaenyewe i lengouhusussimsilatuu kuwaleta pamoja vijana ili kwamba waweze pia nao kutoa maoni yao na tuweze kuambiwa ni pia yanaheshimiwa hilo ndilohala jambo ambalo sisi kama vijana inafaa tuweze kuzingatia katika kutengeneza mchakato huo mi nakuuliza swali moja je umetafuta juhudi za kuweza kuwasilisha maoni yako kwa jopokazi la bbi na ikashindikana ama tu umesema tu kama vijana wajawasikilishwa basi wachani ngoje umejaribu juhudi hizo tumejaribu lakini katika ya tranzoya wakati mwingine wanapokuja kutafuta maoni huku

hiyo ingekuwa tungeweza kumobilize watu wetu pia nazi tufike pale ili tuweze kutoa maoni yetu lakini hadi kufikia sasa hilo halijafanyika ogutu vijana wamehusishwa kikamilifu katika ukusanyaji wa maoni wa bbi e, nafikiri jina langu ni ogutu makodiango mkaazi wa sehemu hii ya tanzoia japo kuwa mtazamo na mtazamo tofauti kidogo kuhusiana na mchakato wa bbi unajua mara nyingi vijana ni kama wanangoja wanasubiri tu kupangiwa mambo Lakini nafikiria kama kijana wa sasa, ambao baoamba pia ninafikiria tofauti kidogo kwa kama kiongozi wa vijana mimi ninaomba, uh, mwito, mwito kwa vijana wenzangu tuanze kukutana sasa kwa malango ya county assembly kuanzia leo mpaka next week jumatatu tuweze kukutana tupange mikakati ya kuweza kuwasilisha maoni yetu sisi kama vijana kutoka tuna, tuna, tuna tuko katika crisis jambo kubwa sana ambalo ningependa kusema ni kwamba e, katiba hii kama jinsi imetengezwa kabisa haijahusisha vijana kwa hivyo ni jukumu yetu sisi kama vijana kujihusisha kwa sababu kama statistics ya taifa inasema ya kwamba vijana tuko asilimia sabini

是是。Sí, sí. ni kubwa sana katika taifa hili tunaweza fanya uamuzi ni nani anakuwa mca ni nani anakuwa mbunge ni nani senator, ni nani anakuwa mpaka nani anakuwa president Mwe, mwenzako hapa anasema labda ukosefu wa taarifa muhimu kwa vijana ni mojawapo ya vigezo ama changamoto ambazo zinawaathiri vijana je wewe kama unatafautiana naye unatafautiana naye pia kwa hilo kwa sababu anasema wakati maoni yalipokuwa yakikusanywa hao pia hawakujua maoni yanakusanyiwa wapi na ni, ni lini tarehe ni wapi So, mimi nafikiri kwamba vijana wamezembea tu kwa sababu mitandao ni ya vijana sasa kila kijana ako na information kabisa sisi ni ile kuzembea tu tumezembea na it is high time an initiative ya kuamua kwamba sasa hatupangwi tena si tunataka kujipanga na ndio ukiangalia, ukiangalia, ukiangalia vizuri uta ya kwamba katiba iliyopita sisi tulihusishwa kupiga tu lakini mambo ya kutengeza katiba si hatu kuhusishwa kwa hivyo tena this time tukiacha vijana tena BBI ipitishwe sisi tutakuwa tumerabastam BBI bila kuhusishwa na mimi naona kama haitakuwa vema vile mfano mmoja ambao ningependa kutoa unaona the mainstream uh, agenda ya wanasiasa ni kwamba ati mama akiwa deputy governor mzee atakuwa amesekiwa kitu cha ugavana yani wamama pia wana sehemu yao katika parliament vijana hawana sehemu yeyote sasa nafikiria kwamba tumeachwa nje makusudi sasa lazima si tuje tu, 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 kujitetea wenyewe tunatengeza dokumenti yetu baada ya kukutana na wenzetu na hiyo document tutawasilisha kwa sababu siamini kwamba watakataa ninajua ya kwamba rais uhuru rais kenyatta na mwenzake raila odinga wako na makusudi mazuri katika nchi hii asante, asante. asante. Eh, kijana huyu ako na mambo mengi ya kuweza kusema nilikuwa na swali moja ya kumuuliza lakini kwa sababu ya muda swali hilo nitalimuuliza baadaye pembeni E, kutoka kwangu hapa mjini kitale katika kaunti ya tranzoia mimi ni collins shitiabai tunaelekea mapumzikoni kidogo lakini usiondoke kwani hasan mgambi yuko pale studioni na wageni wetu ambaye anaendeleza mada hii hii twende mapumzikoni